Sasa nikiwauliza leo, ujinga umeondoka? Maradhi yameondoka? Umaskini umeondoka? Na Mwalimu akasema baada ya kupata uhuru kwamba ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Mambo mangapi? Mimi ni mwalimu, nataka twende pamoja. Mambo mangapi? Manne. Inahitaji watu. Wakati wanasema Mwalimu tulikuwa milioni 8. Milioni ngapi? Leo tuko milioni 65. Kwa hiyo watu tunao. Inahitaji ardhi. Ardhi yetu ni kilomita za mraba 945. 900 na ngapi? Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha pamoja zina kilomita za mraba 890. Sisi peke yetu laki ngapi? 940 na ngapi? Kwa hiyo unaweza kuchukua hizo nchi zote ukaziunganisha pamoja, ukaziweka Tanzania na chenji kabaki. Na kule Kenya, ukienda upande wa Northern Kenya, kule kuna jangwa. Kule maeneo ya Marsabit na kuelekea juu kule kwenda Somalia kuna jangwa. Sisi katika kipande chote Mwenyezi Mungu alichotujalia cha kilomita 945 hakuna hata nusu kilomita yenye jangwa, bali kila sehemu Mwenyezi Mungu kaweka madini, maji, kaweka rutuba. Ukienda kule Kabanga, Kagera, kuna madini yanaitwa nickel na cobalt, yanatumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu mnazozitumia. Simu zote hizo kiona mnamulika hivi na simu, naona wengi mnanimulika, madini hayo yanatoka Tanzania. Sasa hapa kusini, ukisimama hapo kwenye barabara, ukihesabu maroli yanayopita kila siku yamebeba makaa ya mawe, yanaondoa fedha na utajiri wa watoto wenu, yanapeleka Ulaya, nyie mnabaki maskini. Ni maelfu kwa maelfu ya roli kwa kila siku. Nasema uongo? Nasema uongo? Nyie mnabaki maskini. Korosho, ufuta, dhahabu, sisi nchi ya 3 kwa kuwa na dhahabu nyingi Afrika. Makaa ya mawe, chuma, almasi, utasema nini? Sisi Mungu katupa mpaka madini ambayo hayapatikani kwingine kokote dunia. Yaani Mungu kuna sehemu alikuwa anaumba vitu, anaweka kwenye dhahabu. Siiko hata Botswana. Dhahabu, almasi siiko hata Botswana. Dhahabu iko mpaka kule Northern Africa huko, hata Sudani ipo. Lakini kwa upendeleo maalum katuwekea madini ambayo hajaweka kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Kwa hiyo tukisema nchi hii ni nchi iliyobarikiwa na kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu, hatukosei. Sasa mbuga yenu ya Seru, jana nilikuwa pale na Chingwea wanalia kuhusu tembo. Ina kilomita za mraba 50,000. Unajua nchi ya Israeli si mnaisikia? Inaleta fujo huko, mara inampiga Muirani, piga sui nani, Israeli kale kana ukubwa wa kilomita za mraba 21,000. Kwa Seru ni kubwa kuliko Israeli yote. Yaani ukichukua Israeli ukiweka Seru inaingia mara 2 na kubaki change. Rwanda hiyo ya Kagame, si mnaijua? Ina kilomita za mraba 26,000. Kwa hiyo Seru ni kubwa mara 2 ya nchi ya Rwanda. Lakini tunajitathmini miaka 65 baada ya uhuru, katikati ya utajiri tunajiona wanyonge na maskini. Watu wetu wanalala bila kura,
Watoto wetu wanapata elimu ya kishenzi, wizi kila kona. Mke wako akipata mimba kwenye nchi ya 3 kwa dhahabu nyingi, kijana anapata mimba ya kichwa na yeye. Miezi 9 mke wake ana mimba ya tumbo na yeye ana mimba ya kichwa. Anawaza, siku huyu mwanamke mimba ikinigomea, hospitali wakahitaji milioni, nitamfanya nini mimi? Uongo kweli? Nchi ya 3 kwa kuwa na dhahabu nyingi. Sasa tuna sababu za pamoja za kuunganisha nguvu kukataa unyonge huu. Unyonge huu unatengenezwa na majambazi wachache wanaolindwa na polisi hao, na wenyewe wamepigika tu. Mimi nimekuwa mbunge, naelewa ninachokizungumza, naijua nchi hii. Mimi na Mnyika tumekuwa wabunge. Haki ya Mungu, ndugu zangu, nawaambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sisi tukiamua kuchukua back seat, tukiamua kuchukua siti ya nyuma, mkiona Chadema imenyamaza, mtauzwa. Haki ya Mungu nawaambieni, mtauzwa. Tunakaanga damu zetu, tunaweka maisha yetu rehani kwa sababu yenu na upendo wetu kwa nchi yetu. Iko hivi, nyie watu wa Masasi hapa na watu wa kusini mmeteswa sana. Ukitoka Dar es Salaam unaenda Lindi, ukitoka Dar es Salaam unaenda Mtwara, barabara inaitwa rami. Hiyo rami hiyo kama lile bao la kuchezea bao hivi, yani hapa shimo, hapa shimo, hapa shimo. Yani gari hujui kanyage wapi. Ukitoka kibarabara hicho cha kutoka kule kona pale, mnahitaji Mnazi Mmoja, unakwenda Masasi, unakwenda Songea, mashimo tupu, na ni kwa nchi nzima. Sasa tukisema haya, wanasema sisi ni tatizo. Vyama vya ushirika, na leo nataka nizungumze vizuri sana kuhusu kupe wanaoitwa vyama vya ushirika. Kupe. Sasa nyie watu wa kusini sio wafugaji, mimi Heche mfugaji. Sasa sijui kama mnajua kupe. Kupe anang'ang'ania ngozi ya kizungu anaitwa tick. Sawa? Kupe anang'ang'ania kwenye ngozi ng'ombe. Na kupe hana adabu, hana akili. Kupe wote huwa wanaamini ng'ombe ni mali yake. Unanisikia shehe? Kupe anaamini ng'ombe ni mali. Kwa hiyo wewe unafuga ng'ombe, kupe anajiaminisha huyu ng'ombe mali yangu. Ananyonya damu pale. Unamswaga ng'ombe, unampeleka mnadani, kupe yuko pale anaamini ng'ombe wa kwake. Unamuuza, kupe yuko pale pale. Akichinjwa ng'ombe, akianikwa ngozi kwenye jua, damu ikiisha, kupe anafia pale. Vyama vya ushirika kule nilikokuwa jana kinaitwa Runali, hapa Chakweni kinaitwa Mamku. Ni kupe. Ni nini? Kwa ajili ya kuwanyonya nyie. Na nitawapa mfano. Hivi nyie watu wa Mtwara na kusini huku, kwa nini mnanyanyaswa sana? Kwa sababu pia elimu ya huku iliharibiwa tangu mwanzo na watu hawajapewa elimu. Lakini nyie cooperative union za hapa zimeanza sawa sawa na cooperative union zilizokuwa Kagera waliokuwa wanauza kahawa, cooperative union zilizokuwa Kilimanjaro na kaskazini mwa Tanzania. Leo Wachaga wamesoma sana kutokana na mazao yaliyokuwa yanatokana na kilimo chao, kahawa, kama mlivyo na korosho, kama mlivyo na ufuta. Lakini wao vyama vyao vya ushirika vilikuwa vikipata fedha, vinasomesha wataalamu wao, watoto wao wanawasomesha mpaka Ulaya. Ndio maana wamejaa serikalini, ukienda madaktari ni wao, na wahaya hivyo hivyo wasomi wengi. Nyie cooperative union zenu zinajenga guest house. Nasema uongo? Na hizo gesi zenyewe shehe ananiambia zimejaa chawa na kunguni. Sasa nyie mtaendeleaje?
Nilikuwa naangalia zao la korosho. Nitazungumza baadaye kwa nini haya mambo yanahusiana na katiba na nyie mfanye nini. Kusini mwa Tanzania kabla ya uhuru, kabla ya nini, watu wa kusini walianza kukataa ukoloni, walikataa kuonewa, walikataa wazungu. Jana nilikuwa na Chingwea, na mimi ni mwalimu wa historia. Wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, Wajerumani waliposhindwa vita kuu ya pili ya dunia, Waingereza walipewa kuongoza koloni la Tanganyika. Wakati ule mwaka 1946, mwaka 47 Wajerumani wakaja, Waingereza waliopewa kuongoza koloni la Tanganyika wakawa wanahitaji mafuta yanayotokana na karanga, lakini wakawa wanahitaji karanga. Wakaamua kuja kulima karanga Tanganyika kwenye koloni lao. Wakaja miongoni mwa maeneo walipoweka kilimo chao cha karanga ni hapo wanaita na Chingwea, Farm 17. Wangapi mnajua Farm 17 pale? Wakaenda wakajenga na reli ikafika kule kwa ajili ya kuchukua karanga wapeleke kule. Sasa wakaja wakanalazimisha watu, kwa sababu wakati ule kulikuwa ni kulazimishwa, forced labor. Forced labor kwa Kiswahili tunasemaje, katibu mkuu? Kiswahili sanifu nitasemaje? Kulazimishwa kufanya kazi kwa nguvu kwa mzungu. Cha pili, kulikuwa na kodi, taxation. Kodi ya kichwa ilikuwa inaitwa head tax. Kukawa na kodi ya nyumba inaitwa hat tax. Hati ni vile vinyumba vya msonge vinajengwa hivi na majani. Kwa hiyo ukiwa na kanyumba kamoja, wa Afrika ulikuwa unajenga kanyumba, wewe unajenga kwa kwako, uwezi kulala na mtoto wako wa kike nyumba moja, unamjengea na yeye, mama yako kama unaishi naye unajenga. Kwa hiyo vyote vinapigwa kodi na mzungu. Wakawa wanachukua ardhi ya watu ili walime karanga, ilikuwa inaitwa land alienation. Lakini cha mwisho ilikuwa ni raw wages. Wale wanaofanya kazi wanalipwa kidogo kidogo. Watu wanachingwea wa Makonde wanalazimishwa pengine na wilaya ya Masasi hii wakalime kwa mzungu, wakafyeke mapoli hektea milioni 12. Watu wa Nachingwea wakafanya kitu inaitwa passive resistance. Mzungu ana nguvu, ana jeshi, ana polisi kama alilonalo Samia Suluhu Hassan leo. Jeshi la mzungu wakati huo ilikuwa serikali kama hii ya kinyonyaji. Kwa tunafanya passive resistance. Wazungu wakaleta mbegu ya karanga kutoka Ulaya ikapandwe. Watu wanachingwea wakakoka moto. Si umepewa we gunia moja na kwenda kupanda, unaenda kulala nalo nyumbani kwako, asubuhi amkia shambani. Magunia yote yale moto wakachemsha. Tunaelewana? Zikaiva sawa sawa. Alafu asubuhi mzungu amekusimamia, unapanda karanga imechemshwa. Mzungu akasubiri mvua msimu wa kwanza, msimu wa pili, karanga hazikuota, zilikuwa zimechemshwa. Kwa mzungu wakaenda bungeni wakajadili kwamba biashara hiyo ni kichaa. Wakaamua kuondoka Nachingwea. Na Nachingwea pale waling'oa mpaka reli. Kwa hiyo watu wa kusini leo mnaponyonywa kama wazungu walivyo wanyonyeni, mna sababu za kukataa unyonyaji. Na nitaeleza kwa sababu, kwa mfano, zao la korosho ni zao linaloongoza kwa kuingiza fedha nyingi katika nchi. Uongo kweli? Mwaka 1970 watu wa Vietnam, nchi ya Vietnam ambayo inaongoza kwa kuuza korosho nyingi, baadaye Ivory Coast na ya tatu Tanzania, walikuja kujifunza kilimo cha korosho Tanzania hapa mwaka 1970. Na wakati ule Mwalimu Nyerere aliendeleza viwanda korosho. Haya magara yote, hivi viwanda vyote baadaye vimegeuzwa kuwa magara ya vyama vya ushirika. Vilikuwa viwanda, na nitaeleza kwa kina baadaye. Nasema uongo? Sikuna wazee hapa, si mnajua vilikuwa viwanda vile, baadaye vikageuzwa vimekuwa magara ya vyama vya ushirika ikiwemo MAMCO. Sasa kwenye zao la korosho, kulima unalima mwenyewe kweli au mnasaidiwa na serikali? Kuna siku mtendaji wa kata amekuja kama serikali akashika jembe shambani kwako?
Huyu DC ameshawahi kuja? Katibu tawala, OCD, polisi. Unalima mwenyewe, unapanda mwenyewe, ukivuna tu kwanza anaweka mageti njiani, unalipa ushuru wa kwanza, unatoa mzigo shambani. Baadaye mzigo wako unakabidhi kwa chama cha msingi. Chama cha msingi kinachukua mzigo wako, wanaanza kunyonya pale. Chama cha msingi kinaanza kufanya nini? Ukipeleka pale ukipeleka pale tu, ikiingia pale, kila kilo moja kuna gharama inaitwa gharama ya usimamizi na uendeshaji wa vyama vya ushirika. Anakula 100 yako pale. Tayari ulishalipa ushuru getini, lakini yeye anakula 100 hapa. Kuna kitu kinaitwa mtunza gara, anakula shilingi 37. Kuna kitu kinaitwa ukaguzi, wanakula shilingi 2. Hiyo ni kilo moja ya mkulima. Kuna kitu kinaitwa dhamana ya utunzaji mazao ghalani, shilingi 35. Usafirishaji 50. Gharama ya usimamizi mauzo shilingi 5. Usimamizi wilayani, yani kila sehemu wewe wanasimamia, shilingi 2. Vifungashio shilingi 20. Maendeleo ya zao shilingi 30. Huo ni upande mmoja. Hiyo imetoka moja kwa moja kwa mkulima. Inakuja ya pili. Sasa hicho ni chama cha msingi kimekukata hapo. Lile zao lako linahamia chama cha ushirika. Yaani nchi kuna upumbavu ambao ukiusikia unachanganyikiwa. Chama cha ushirika nao wananyonya pale. Juu ya chama cha ushirika kuna kitu kinaitwa bodi ya korosho, na yenyewe inanyonya shilingi 25 pale. Yaani wao wako ofisini Mtwara, hawana kazi. Ndio maana wewe mkulima unalima, wewe unayetoa mazao hujai kuendesha V8, lakini anayekula shilingi 25 yako anakuja na kwako. Sasa chama cha ushirika nacho kinanyonya. Kule juu wameanzisha cha 4 kinaitwa KCJE, kinaitwa Korosho Cooperative, ili nisikosee, kinaitwa KCJE, Korosho Cooperative Joint Enterprise. Hicho kimeanzishwa hivi karibuni, na chenyewe kitakaa pale, kina shilingi kama 30 ambazo kitanyonya kutoka kwa mkulima. Na cha ajabu, aliyekuwa mtendaji mkuu wa TANUKU, kuna chama kingine cha ushirika kinaitwa TANECU. Mtendaji mkuu wa TANECU ndio amehama sasa, ameona huku kwenye TANECU hakuna mrija mzuri, ndio anaenda kuwa aliyekuwa manager wa TANECU anaenda kuwa sasa mtendaji mkuu wa KCJE. Sasa kule nako kwenye ununuzi, sasa pale nimeeleza mkulima amenyonywa moja kwa moja, vyama vya ushirika, si chama. Baadaye anakuja sasa mnunuzi ya kwanza kabisa wanakula 16%, inaitwa export levy. Sema export levy. Kila kilo wanakula shilingi 500. Shilingi 100 ngapi? Naomba simu yangu bana, ili nisije wakasema Heche anatueleza uongo sio nini. Kila kilo ya korosho wanakula shilingi 500, inaitwa export levy. Na mnisikilize, baadaye mtaelewa ninachotaka kusema. Sasa ngoja simu iendelee kufunguka. Inafunguka taratibu. Wanakula export levy shilingi 500, wanakula sijui gharama ya kuna kitu wanaita bima ya mtunza gara, sijui magunia, sijui nini, wanakula pale karibia
nani nyingine 9, kodi nyingine 9. Jumla kuna kitu wanaita buyer price, wananyonya pale. Export levy wananyonya pale. Union and AMCOS ambazo vyama vya ushirika hapa kwa wananchi wanavitaja kwa Kiswahili, ikifika kwenye mnunuzi wanaviweka kwa Kizungu ili wawachanganye msielewe ni nini. Kwa hiyo wanaweka tena Union and AMCOS, ni vile vile vyama vya ushirika, hapo wameandika Kizungu. Kwa hiyo tena kwa mnunuzi pale wanachota shilingi 100 Union and AMCOS. Kwa hiyo jumla huku wamekula 100 na kule 100, na nitaeleza maana yake. Crop cess jumla wananyonya karibia shilingi 1200 kutoka kwa mnunuzi kwa kilo moja. Sasa nikisema shilingi 25, watu wengine wanasema huyu mtu ana roho mbaya tu, shilingi 25 kitu gani? Kwa hiyo unafikiri ni kidogo. Fanya hivi, mwaka jana uzalishaji wa korosho ulikuwa tani 490. Sema tani 490. Sasa ukiweka kwa namba kwa wakulima tu, kwa zile walizokata shilingi 250 zile za wakulima kabla ya mnunuzi, na zenyewe nitaeleza, wamekata bilioni 123 milioni 480. Bilioni 123 milioni 480. Sasa nikisema bilioni, mama angu sio unanielewa? Sikiliza shehe, unanielewa nikisema bilioni? Yani bilioni moja ni milioni 1000. Yani bilioni moja hesabu shilingi 100 iwe laki iwe milioni 1, 2, 3, 4, 5 ziwe 10, 20, 30, 100, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 1000, ndio bilioni moja. Sasa wao kutoka kwa mkulima mwaka jana tu ile ya direct kwenu wamekula bilioni 123 milioni 480. Sasa kwenye kila bilioni kuna milioni 1000. Sasa nyewe wamekula 120 na ngapi? Ziko ngapi? Hiyo ya kwanza. Sasa kuna kitu kinaitwa mjengeko wa bei. Sema mjengeko wa bei. Sukari ikizalishwa kiwandani Kilombero, yule muuzaji ameisha chukua faida yake, yani mzalishaji, inakuwa shilingi 1200 au 1300 mathalan. Hapo ameingiza sokoni, yeye anauza kwa ujumla au kwenye mifuko ya simenti. Yani wazo hili, akizalisha mfuko wa simenti kuna bei anampa msambazaji kwamba mimi nakuuzia, ameshapata faida yake. Sasa pale kiwandani sukari inatoka kwa shilingi 1200 mpaka 300. Hapa mnanunua shilingi ngapi? 3200, si ndio? Inaongezeka shilingi 2000 juu yake. Inatoka wapi hiyo? Rekodi vizuri, usijifiche. Usijifiche, wewe relax. Haya ni mambo ya nchi, taeleza vizuri wala usiogope. Hiyo 2000 ya jongezi inatoka wapi? Nani anajua? Ndio mjengeko wa bei. Kuna kodi ya serikali humo inawekwa pale pale. Kuna nauli inawekwa pale pale. Si mwisho wa siku mraji wa mwisho unalipa shilingi 3000 ngapi? Unabeba mzigo wote wa kile kitu. Ndio mraji wa mwisho wewe. Hata mafuta, ukinunua mafuta kutoka nje mpaka yanafika bandari ya Dar es Salaam, petroli inaweza kuwa inafika kwa shilingi 1500, na yenyewe ina kodi 17. Ndio maana petroli inafika hapa kwa shilingi 4000 na kitu, kwa sababu ya rundo la kodi kwenye petroli. Sasa na kwenye korosho na uuzaji ni hivyo hivyo. Muuzaji, mnunuzi anatoka Ulaya na shilingi 4000 ya kununua labda korosho kilo moja. Akifika hapa export levy shilingi 500, anaondoa, inabaki 3500. KCJE sijui shilingi ngapi anaondoa, sijui shilingi ngapi anaondoa. Mwisho wa siku badala ya wewe kupata shilingi 4000 unaishia kupata shilingi 2200. Sijui kama mnaelewa. Hivi mnaelewa ninachokisema? Wangapi wanaelewa ninachokisema? Nyosha mkono tuone. Kwa hiyo ukiona mnunuzi ananyonywa, hanyonywi yeye kwa sababu mnunuzi sio mkulima, ananyonywa mkulima. Sasa wewe utaendeleaje?
katika unyonyaji wa namna hii, wewe mtu wa Masasi, mtu wa Mtwara, mtu wa Lindi, utaendeleaje? Mwisho wa siku mnafanyia watu kazi waliokaa kwenye maofisi. Ndio maana wenye mameneja wa vyama vya msingi matajiri. Alafu hiyo hela ya export levy, kwa mfano mwaka jana wamekata shilingi 500, piga mara tani 490, inakuwa kama bilioni 200 na kitu. Hiyo hela yenu ndio inakatwa, wanatenga kama bilioni 80, wananunua salfa. Alafu wanarudi wanakuja na kuambia mama ametuletea salfa, kana kwamba ameitoa Kizimkazi kwao kule amewaleteeni. Pesa yako mwenyewe wewe, na mnapiga makofi kwamba tumepewa salfa ya bure. Mmerogwa nyie, sio bure. Mmerogwa mjarogwa. Haya, hivyo vyama vya msingi vinavyokata shilingi 100 kimepata bilioni 10. Kuna mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha msingi, unaenda pale unapewa biskuti na maji au na juisi ya Azam. Chama chetu cha msingi kizuri sana. Unapiga makofi. Wewe kwenye korosho yako uliouza wamekula milioni 5 zako, wewe unaishia kupewa biskuti. Hali hii lazima ibadilike. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Hali hii lazima ifanye nini? Ndio maana tumekuja kuzungumza na nyinyi. Sisi Chadema hatutakubali ushenzi huo katika nchi hii. Tunataka tuongoze nchi hii, tuibadilishe. Kila mtu anufaike na jasho lake. Kila mtu anufaike na rasilimali Mwenyezi Mungu alizoziweka hapa. Ndio hoja yetu hiyo. Na kwa sababu hiyo hatuwezi kunufaika na rasilimali hizi kama alivyosema Mwalimu. Ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Sasa watu tunao, ardhi tunayo, nini kinakosekana? Nini kinakosekana? Siasa safi na uongozi bora. Na ndio Chadema tunachotaka ili tukomeshe haya matatizo. Watu hawa wanawaoneni nyie kama hamna akili. Na wazungu wanasema insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Wenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia hizo hizo na kutegemea matokeo tofauti. Mwaka juzi, mwaka 2013, kuna barabara hii ya kutoka, kabla sijazungumzia hii takataka wanayoita barabara, kuna barabara ya kutoka hapa kwenda kutoka Masasi na Chingwea Liwale, si ndio? Waliweka pale mkataba wa kasaini tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2023. Hiyo barabara imejengwa. Alikuja Mkapa akamwambia nichagueni nitaijenga, akapiga 10 zake akaondoka. Akaja Kikwete, ali mpya, nguvu mpya, maisha bora kwa kila Mtanzania, kila mtu ataishi vizuri, akapiga 10 zake. Akaja Magufuli, yeye alikuwa hadi amezikariri, si barabara ya Nachingwea si wapi, kiwango cha rami, mkapiga makofi, akapiga 10 zake. Amekuja huyu mama. Sasa Mwalimu Nyerere aliwahi kusema mtu mwenye akili ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe una akili timamu, unaona ile ni gari, alafu mimi nakwambia hiyo ni pikipiki, alafu unakubaliana na mimi nakudharau tu. CCM wanakuja kila mwaka wanawaambia mambo yale yale, bila aibu wanarudi wanawaambia yale yale. Sasa nyie na CCM nani mjinga? Wanakudharauni. Ndio maana wanakuja hapa jioni kama saa hizi wanawaimbia nyimbo kumekucha, jioni kama saa hivi kumekucha. Kumekucha wapi? au eti wanawaambia CCM juu huko juu wanatafuta nini? Anakaa Mungu huko chini, ndio kuna shida hapa. Watu hawana maji, watu hawana barabara, wao wameenda juu, wamesahau maisha ya Watanzania hapa. Ndio maana tumekuja kwenu. Namna pekee
ya kukata mzizi wa fitna ya uongozi wa nchi hii ni kupata katiba. Katiba italinda rasilimali za nchi hii. Katiba itakapo viongozi wanaotokana na kuwazana. Haiwezekani ukawa na mbunge ambaye hujachagua, hawezi kukusemea wewe. Haki ya Mungu nakwambia. Maana mbunge kazi yake ni uwakilishi. Mbunge is a taxpayer representative. Huyu aliyechaguliwa na Samia, ndio maana ukisikiliza hicho kinachoitwa bunge, asubuhi mpaka jioni wanaimba Samia, Samia. Kila akisimama tunamshukuru Samia, tunamshukuru Samia, Sisi tukiwa bungeni, mnakumbuka mimi nilikuwa napiga winga ya kulia. Katibu mkuu wetu alikuwa center half, Tundu Lissu mshambuliaji. Mnajua lile bunge tulivyolipeleka mpera. Na wanakuja hapa wanawafanya maskini, alafu wanawaletea hoja nyepesi, hoja za udini, hoja za kubagua watu, sijui nini. Wanakuambieni mambo ya kijinga kabisa ili nyie muwasaidie wao kukaa madarakani. Divide and rule. Wanakuleteeni mambo ya udini. Nani anahitaji dini ya mtu katika nchi hii? Tunahitaji maendeleo. Kwa miaka 65 nchi iliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kila kitu, watu wake ni maskini, watu wake hawana elimu. Watoto wenu wanafundishwa takataka shuleni. Mama yake Juma anapika ugali, Juma anacheza mpira, baba yake Juma anaangua nazi. Maswali, baba yake Juma alikuwa anaangua nini? A, mapera. B, maembe. C, nazi. Akiweka nazi tiki. Mama yake Juma alikuwa anapika nini? Wali, pilau. Akiweka wali tiki. Juma alikuwa anacheza nini? Mtoto wako anafundishwa hivyo. Mtoto wa Mwiguru anafundishwa kwenye international school. Aje kumtawala mtoto wako. Alafu mpo mnapiga makofi, mnashangilia. Umeweka kabendera kwenye nyumba ya bendera ya CCM, nyumba yenyewe inauliza ni uwe ni si uwe, malaika wanasaidia. Kama hujarogwa una nini wewe? Kama hujarogwa una nini wewe? Miaka 65, ndugu zangu, watu wa Masasi, miaka 65 inatosha. Inawatosha. Kama kuna kitu hawajafanya hawawezi tena. Sikiliza, wazungu wanasema hivi, you cannot teach an old dog new techniques. Huwezi kumfundisha mbwa mzee mbinu mpya za kuwinda. Wameshindwa, wamechoka. Tunahitaji nchi hii tuibadilishe. Tupeni, tuna uwezo huo. Tuwapigie miaka 5 muone. Tupeni nchi hii. Na namna ya kuipata ni kwa nyie kuunga chama hiki mkono. Lissu amejitoa kwa ajili yenu. Lissu amejitoa kwa ajili yetu. Lissu ni wakili mkubwa. Wameenda wanamwambia kubali tukutoe ndani, tukupe fedha uende ukakae Ubelgiji. Amekataa kwa ajili yenu. Anateseka, amepigwa risasi 16. Anahitaji mmunge mkono. Lissu amekataa, sitaweza kutoka ndani ya nchi kwa ajili ya watu wangu. Lakini nyie mnaoitwa watu wake hamzungumzi hata kuhusu Lissu. Mnazungumza kuhusu mpira, mnazungumza kuhusu mapenzi. Nchi yenu inateswa, nchi yenu inanyanyaswa, inatekwa. Tubadilike. Tuna kila sababu za kubadilika. Hatuwezi kuendelea namna hii. Watoto wetu watakuja kupiga makaburi viboko vyenu. Lazima tubadilishe nchi hii. Miaka 65, huyu mama kwa miaka 5, mwaka wa Mwalimu Nyerere mpaka mwaka wa mwisho wa Magufuli, serikali ya Tanzania ilikopa trilioni 59. Kwa miaka 5 ya huyu mama wamekopa zaidi ya trilioni 54. Ziko wapi? Ziko wapi? Unaziona kwenye mradi gani? Mradi wa SGR umesimama, ni wizi kila kona. Huyu mama utafikiri wanafukuzana kuuza. Bandari ya Dar es Salaam, Mungu alitupa utajiri wa bandari. Tunategemewa na nchi 6 landlocked. Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda zinatutegemea sisi kupitisha mizigo yao. Amewakabidhi Waarabu wako milioni 3. Milioni 3. Sisi tuko 65. Mwaka 61 sisi tunapata uhuru. Nyie watu wa Masasi mko 200,000
ni wengi kuliko Waarabu waliokuwa Dubai. Walikuwa 70,000 wanatembea peku, wanaokota collecting dates, wanaokota tende jangwani. Leo wako 3,000,000, sisi tuko 65,000,000. Sisi watu 65,000,000 hatuwezi kuendesha bandari, eti tunawapa watu 3,000,000 watuendeshe. Yaani nyie mnazaa ndondocha tu, hamna mtu mwenye akili. Na hiyo dharau. Na nikisema maneno haya watu wanafikiri mimi na ugomvi na sina shida na Samia. As a person, kama binadamu sina shida naye. Nina matatizo na aina ya uongozi wake. Ndio shida yetu sisi. Hivi inakuaje katika hali kama hii ya uchungu, watu wameuawa, umejiweka madarakani, wewe unamteua mkwe wako kuwa waziri, unamteua na mtoto wako wa kuzaa kuwa waziri. Hivi hao watu wakiharibu utawajibisha vipi? Kwa sababu kwenye serikali kuna wakati unamwajibisha mtu na kumfunga. Sasa hebu niambie, mama mkwe anaweza kumfunga mkwe wake? Sasa kwa nini tunafanya hivi? Hebu fikiria hivi, nchi hii sisi tumekuwa kwenye dunia huko kitu kinaitwa carbon credit, hewa safi, nchi zinazozalisha hewa safi. Kuna nchi za viwanda vikubwa duniani zinazalisha hewa ya ukaa, zile zenye viwanda vikubwa vya chuma, vya magari, wanakatwa fedha, zinapewa nchi zenye misitu mingi ili ziendeleze misitu itoe oksijeni duniani. Ndio unasikia kama msitu wa Amazon uko Brazil, hata mtu akienda kukata miti mle dunia nzima inapiga kelele. Lakini msitu wa watu wa Brazil, kwa sababu ule ndio unaonyonya hewa chafu ya dunia hii. Sisi tuna Seru inanyonya hewa chafu, tuna Serengeti. Sasa sisi tunataka kulipwa fedha kwa kutunza misitu hiyo. Kwa dunia yote inakatwa fedha hizo, nchi za viwanda, China, Ujerumani, si nini. Sisi tunatakiwa kulipwa. Eti hizo fedha nazo hatuwezi kukusanya, wanatukusanyia Waomani. Hivi mnaelewa hapo? Wangapi mnaelewa hicho kitu? Kuna wakati ya mambo ukiyajua uwezo ukafa kwa pressure. Yaani nchi pekee inayozalisha Tanzanite kwenye dunia hii, lakini nchi inayouza Tanzanite kwa wingi kuliko zote ni India. Yaani nyie kama nyie mnavyozalisha korosho, Tarime hatuna korosho. Alafu ukute kwamba ajira nyingi za korosho ziko Tarime, na Tarime ndio wanauza korosho kuliko wewe unaelima. Hivi utaelewa hicho kitu? Sasa ndio yetu hiyo. Kwa sababu ya aina ya uongozi, ndio maana tunahitaji katiba. Katiba ambayo itatupa mahakama huru, sio mahakama zinazoelekezwa hizi. Katiba ambayo jeshi la polisi litakuwa police service, huduma ya polisi kwa umma. IGP hata teuliwa na rais. Hata akiteuliwa, rais hatakuwa na mamlaka kumuondoa, ili atumikie umma, awe katikati. Leo jeshi la polisi limebendi, liko na upande. Nani hajui hilo? Ndio maana wakiona Chadema inakuja kwenye mkutano, wanavaa kama maninja, wanakuja na bunduki kubwa kubwa, huku pembeni wanatuandikia message tusemee. Siwasemei ngo. Komaeni na hali yenu wenyewe. Uongo kweli? Wanapita huko watishe watu sini. Hapa sio Sudani, hapa ni Tanzania. This is a civic procession. Huu ni mkutano wa umma. Kama mnakuja hatukatai, lakini come with a friendly face. Sio mnaendesha magari huko mnaticha watu. Jeshi hilo la wapi hilo? Na mnazoeza watu kuwaona kwamba nyie ni watu wa kawaida, na watu hawatakubali siku moja. Lazima tubadilike. Tuwe na katiba ambayo pale Kenya jaji mkuu, jaji hawateui mtu amerara, wanaambiwa hivi, unajua mheshimiwa yule Mwajuma mtoto wa shangazi yako kamaliza degree ya sheria na unajua hana kazi. Kwa hiyo si umpe hata ujaji. Kesho unasikia Tanzania, Mwajuma mtoto wa shangazi yangu jaji. Sasa huyo Mwajuma atakupa haki wewe? Atakupa haki wewe? Na haki ikipotea, nchi inaingia kwenye mashaka.
Watu wakishagundua haki haipo, nchi nyingi zilizoingia kwenye matatizo ni baada ya haki kuwa hazipo. Pale Kenya wakitangaza nafasi za ujaji, zinatangazwa kwenye ubao kwamba tunahitaji majaji 10 wenye sifa hizi. Wewe unaandika mimi John Heche naomba kazi. Alafu inatangazwa watu walioomba: John Heche, John Mnyika, Saidi Mzee, sio nani. Wananchi leteni maoni kuhusu hao watu. Wewe unaandika Masasi, huyo Heche alikuwa hakimu hapa Masasi, alikuwa mrarushwa, msimteue. Inaitwa Judicial Service Commission. Ndio inapitia siku ya usairi kwenye TV inaona, wanasema bana, wewe John Heche ulikuwa hakimu Masasi, uliwahi kuhukumu kesi vibaya na shahidi huyu hapa ameandika, kwa hiyo wewe hatukuteui. Wanabaki wale cream. Alafu wanamwambia rais, tangaza sasa. Hana uwezo wa kukataa wala kukubali. Huyo mtu akitangazwa anajua nimepata kazi kwa sifa yangu na kwa uadilifu wangu, kwa hiyo huyo mtu atatenda haki. Hivi mnanielewa nyie? Sasa hapa rais anateua mpaka mtendaji wa mtaa. Wewe una haki gani? Mmekaa hapa watu wa Makonde wa Kusini, mnaletewa mtu kutoka mkoa wa Mara ndio mkuu wenu wa wilaya, naye anakuja mimi ndio mkuu wenu wa wilaya, kwa hiyo kuanzia leo ni kulala. Na sasa wanataka warudishe zama zile za zidumu fikra za mwenyekiti, ile ambayo CCM wakipita maduka yote yafungwe, wakisema mwaka huu kilimo cha mihogo, hata kama mihogo haistawi hapa mlime wote. Ujinga huo hatutakubali. Ndio maana tunaomba mtunge mkono tuokoe nchi hii. Tumekuja kwenu na moyo mweupe tukiwaomba kwamba CCM imeshindwa, inauza rasilimali zetu, inaharibu nchi, na hawa KCJE hawataishia kwenye korosho, wanaenda kwenye ufuta, wanaenda kwenye nyie. Hapa Mtwara na Lindi kuna gesi futi za 54.5. Mliambiwa hii Mtwara kama alivyosema itakuwa Dubai. Kwa hiyo imekuwa Dubai. Imekuwa Dubai. Hali mbaya. Wajibu wa kubadilisha nchi hii uko mikononi mwetu, na tunauweza. Sisi tumejitoa muhanga. Tumekubali watoto wetu wawe yatima wakati wowote. Tumekubali wake zetu wawe wajane kwa ukweli huu tunausema. Nchi hii watu hawataki ukweli, lakini sisi tutausema katika mazingira yoyote, na tunataka Lissu aachiwe. Na wananchi mnajua kwamba Lissu hana kosa alilolifanya. Wangapi miongoni mwenu wanasema Lissu hana kosa? Nyosha mkono tuone. Waandishi wa habari pandeni hapa, msije mkasema wananchi wa Wangapi Masasi wanasema Lissu hana kosa? Nyosha mkono tuone, nyosha mkono tuone. Masasi peoples. Nikisema people, sema free Tundu Lissu. People. Free Tundu Lissu. Nyie mnatuhujumu. Kunja ngumi. Masasi people. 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 Watu wa Masasi wanasema wanamtaka Lissu aachiwe kwa sababu hana kosa. Kwa sababu tunaenda mbali, na kesho tuna mkutano mwingine. Tunahitaji mafuta. Katibu mkuu njoo.